Roni, rudi bwana, wacha Malindi sikupoteze, rudi. Watu wanakutegemea, mashabiki. Furunu zinasema kwamba unatumika kwa sababu unaleta warembo wengi sana kwa show. Kutumika vipi? Wanakuchagua yeye kwa sababu wewe uko garanti unaleta warembo wengi sana kwa show. Kweli? Amna, kweli uongo mwanzo. Kuleta mashabiki warembo hasa sana. Sawa, warembo. Kunipa nafasi kama MC huwa hupewi tu, kuna vigezo wanaangalia, na most of the time ni kwamba wanatafuta mtu mwenye influence, mwenye fan base. So kuleta mashabiki wa kike ipo, sikatai kwamba hao ndo mashabiki wangu, unaelewa. So by the way, wana upendo wa that sana, na si wanawake tu pekee yake, hata wanaume watakunishishana bwana. Wanaume, wanawake, mashabiki by the way wana love kubwa sana. So ni kitu ambacho napenda, na events kama hizo yanatokea, ina maana kubwa. Okay. Ina maana kubwa. Unadhani ni kitu kizuri sana kuona kwamba band tofauti zinashikana kwa pamoja alafu zinakuja kupatia watu burudani. Kwa sababu unadhani ni kitu ambacho mara nyingi hakionekani, kwa sababu kuna watu wana ile dhana kwamba bana, sisi tukikuja mtachukua mashabiki wetu ama tutafanya mashabiki wetu. Lakini ukiona hapa kuna band tofauti zinakuja kwa pamoja, unadhani ni picha nzuri ama unaonaje? Bila shaka mimi nakubaliana nalo, na ni picha nzuri sana. Hakuna kitu kizuri shampuzi kama upendo. Sasa hivi kama si upendo hatungehojiana mimi na wewe. Wewe ni mtu wa media na kuheshimu sana kile kazi unafanya, pamoja na yule mdada pale anafanya kazi poa. So kuna kitu inaitwa teamwork. Alafu tunakula biriani sisi sote. Naelewa mimi peke yangu siwezi imaliza. So wewe mega hapa, mwisho wa siku wanashare fan base. Anakuja na fan base yake Manu, Chile anakuja nao pale, Moses G, Bavyombo pale. So inakuwa ni keki kubwa ambao wote watakula, wakina Mr. Kilifi, Baditora. Unaona wameleta paka watu wa Taarabu, unaelewa? Muziki wa kisasa, unaona kina Mr. Kilifi sasa hivi ndo habari ya mjini kiukweli. So ni kitu ambayo inaleta teamwork, inaleta upendo. Hakuna zile dhana kwamba wasanii sio walikuwa narogana, sasa hivi utamwambia nani unarogana. Na kama ni kazi. So mimi na hapa big up sana wasanii wa bango sana. Okay. Sana. Pia tukija kwa swali la mrembo Nyevu Fondo. Tumekuwa tukiona sana mmekuwa na ukaribu mwingi mkubwa sana. Mwanzo kuna ile video mlikuwa kama wamshika hivi, kama mkamata hivi, katrendi sana mpaka Diamond Platinumz akaiposti kule. Mwanzo nadhani hivi ukaribu wenu ni aina gani? Nyevu Fondo unaamini katika maisha tumeonana mara moja. Katika maisha yetu mimi na Nyevu Fondo tumeonana mara moja. Hiyo siku tu. Ni kwamba ni dada mmoja ambaye anapambana, na mimi nina kitu kimoja. Mtu yote ambaye anapambana huwa damu yetu inaingiliana kwa haraka sana. Kwa sababu mimi ni mpambanaji. Najua huyu mpambanaji yani njia yake ni gani na ni vipi. So Nyevu Fondo nikimtaja ni mkubwa wangu na mbali sana by the way, lakini ni dada mmoja namuita bomba. Mwanamke bomba. Anapambana sana. Ni moja kati ya watu kutoka Malindi ambao wana influence kubwa sana. Kuna bidhaa mpe biashara, yani uko sure inauza. So mimi na yeye karibu wetu ulikuja mitandaoni, baada ya kupost biashara tukona tunaweza interact, unaelewa. So ile siku ilitokea kwamba ilikuwa birthday, tukakutana kukumbatiana, kumbe ilikuwa kuna Santos pale anachukua video tu kujua. So ilikuwa tu for fun, but ni mwanamke ambaye namheshimu na nampenda kwa moyo wangu wote. Pambanaji wake ana inspire wanawake wengi sana kutoka Malindi, Pwani. So sema tukimshika vizuri, tukimpa support vizuri, tuacha ile mabambe watu wanaongelea lina nini, tu focus na positivity. Huyu mwanamke ni mtu mkubwa next. Kwa hivyo hamdate kabisa? Hakuna mahusiano, hatuna mahusiano, lakini akinipa nafasi kwani mimi nitacheka mimi mzee. Mimi naenda naye, naanguka naye mzee. Akinipa nafasi hakuna kuiacha. Hata wewe ungemwacha? Ngoja nikuulize. Ungemwacha? Mimi ndo mhoji. So mimi namheshimu sana. Nataka uniulize swali kwa show yako ya usiku ya Zimataa pale Msenangu. Lakini nafurahi sana pia kukuona na napenda sana. Mashabiki zako pia wanaweza kufuatilia kwenye mitandao yako ya Lemilito, lakini pia wanaweza kusikiza wapi? Mimi nipo ndani ya Msenangu FM by the way, kila siku ya Jumatatu hadi Jumaa kuanzia saa 2 pale hadi saa 6 huwa niko pale na Bishop Michael Eteno, lakini Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 8 huwa niko pale na Mtubei na Bei Zake. Ndani ya Msenangu FM, Kilifi 101.0, Malindi 92.5. Unatupata kwa njia safi kabisa. Nimemwona pia kuna ndugu yangu anaitwa Ronald Ngala. Jamaa anafanya kazi poa. Kitu ambacho nakiomba mzidi kushirikiana hivyo hivyo. Upendo, vision. Alafu mambo mbele mtakayoona, hautakuja niambia mkija mkipata mafao. Lakini jamaa mnafanya kazi poa. Sisi ambao tuko kule kwa mainstream tukiangalia, mmekuwa sources jamaa.
So I really salute na naheshimu kazi yenu. Yeah, morali Mungu azidishie sana. Yeah. Amina sana. Pia sisi tunashukuru pia sana na unapambana pia bro. Na pia unatu inspire pia tukiona na kwamba uko hapa usiku mzima kesho saa 4 na tupatie watu burudani. Kwa maanisha kwamba bana ni kijana ambaye anapambana. Pia sote tunakutakia laheri. Tushinde sote. Mkate ni mkubwa umesema. Mkate ni mkubwa. Biriani ni nyingi. Wewe piga mego lako, mpige mego langu. Tunaishi tukisonga na malengo makubwa. Ila mimi nashukuru sana Shampozi. Lakini naona kama Roni anaweza nimalizia mkate wangu. Roni! Achana na Roni. Achana na Roni. Achana naye. Huyo mamba. Oye, yani jamaa mbonga. Bonga moja la icon. Acha nimpe mawe yake kikweli. Bonga moja la icon. Alikuja na idea ya umbeombea bango. Tumeona aliamsha ishara, lakini acha nimwambie sio alikuja akapotelea wapi paka katikati. Roni rudi bwana, wacha Malindi sikupoteze. Rudi. Watu wanakutegemea, mashabiki. By the way naamini kwamba hizi exclusive by the way ndo nafanya watu wanajulikana. Sisi ndio mnatupa platform sasa kufikia watu ambao tuwajui. Naelewa. So Roni nitalilia arudi, licha roho yake nzuri, rudi kwa industry Roni. Unaona ngara. Anaria pesa jamaa. Na county. Na county. Kazi yake mngaro. Amina shonjema sana. Mashabiki watarajie nini? Mashabiki buda nzito kama kawaida, hakuna kulemba. Kipanda stage tunajua ni historia inachobaki. Sherehe si sherehe kama MC si MC. So go ahead. Hii ni Shampoo Show, Ronald Ngala. Big up.